kuzidi kusambaza corona. Sasa hii kwanza ndio iko moto. Hata ukituangalia penye tuko hapa sasa hii. Hii ni corona style. Penye tuko tu hapa sasa hii. Hakuna wani meet hapa. Sababu ya nini? Watu ni wengi. Lakini ungepatiana siku tatu, at least kila mtu angekuwa anajipanga anaenda polepole kwa starehe zake. Watu tukae gari kawaida 1 meter na usafiri uishe. Lakini sijui kama msemaji wa serikali alikosea kidogo, sababu tungeomba angewapea kama 24 hours, sababu ikiwa watoto kama must wamekuwa jana stage wakisema hawajapewa kitu inaitwa bash. Mimi sijui bash ni nini. Sasa ikiwa ulipewa bash jioni na umewaambia wasafiri ende Nairobi, swali ni hii, huyu driver akakamega wakati atakuwa amefika Nairobi saa 1, atapatikanaje Kakamega na familia yake itakula aje, naye mwenyewe atakula aje huko? Sababu tajiri wa gari hawezi kulisha wiki mzima akikutumia pesa. Kwa hivyo tungeomba iwe 24 hours, ingekuwa leo kesho kufikia Tuesday ingekuwa ni sawa, lakini kwa saizi muda ni chache, wanaenda kuumiza watu na kuna watoto saa hii hawezi lipa rent. Lazima arudi kwa wazazi ni wajua atalipa aje. So tunaomba tu serikali atusaidie tuone hii maneno inaendaje, na tufungusie hii maneno ya transportation, na fungue tu njia. Sio tiasema ati yo mara njia ni mpa, mara watu wafungiwe lockdown mara nini, sisi watoto watakula nini? Nilikuwa naenda Nairobi, lakini tunapata ya kwamba tuko na shida mingi. Tunasema transport kuenda Nairobi 4000. Obi sasa kwa hii Kenya yetu tunaumia kama sisi wasafiri, kama tunafanya kazi mbali na tunataka tuende. Sasa unaona tumefungiwa, hakuna vile tutasaidiana. Nimetoka Malava, nilikuwa naenda Kakamega, nilikuwa naenda na kamera huko, nilikuwa naenda Nairobi. Sasa kufika hapa na shindo venye wanapandisha bei. Saa hii watu bado wamejaa na hakuna gari, sababu gari mingi zilikuwa zimepakiwa pengine Nairobi, zingine ziko ndani huko. Tajiri anakuambia saa hii siwezi kupea gari sababu mta ni mchache, unaweza kuwa uko huko na ugwame na magari hakuna. Sasa nashindwa, mbona president anatufanya hivi? Angerudisha kafu masaa ile nilikuwa na magari endelea kwa venye ilikuwa inaendelea. Sijui sijapata gari mpaka saizi, natakana nifike Nairobi. Bei ilianza kupanda tu jana immediately after kutangaza. Nimejua kutoka paka Nairobi kama umelipa pesa kidogo sana ni 3500. Huko kuna TSA, kuna speed, kuna maskari wako huko pia. Nao wamejua sasa ni nafasi kidogo watatumia, sababu wamejua lazima kiti ya kwanza hapa, tusidanganyane. Excess lazima itabebwa kwa gari. Huwezi kaa 1 meter na mko wengi hivi. Lazima tu mjae gari. Na mkijaa gari, kuna pia wenye wanafululizwa kwa njia. Kwa hivyo lazima bei pande juu ndio wakabiliana na wale wengine kwa njia. Sisi watu ya matatu tutasema, tutajaribu kufanya tuwezalo kuweka kusingatia maneno ya sheria za COVID ili wateja wetu na sisi pia tukue tumejichunga kulingana na sheria ya COVID. Hii ugonjwa kweli tunajua, tumejua iko na tunajaribu kabisa tuwezalo. So tunaomba rais asitukasie sana, aweke lockdown sana, tutaumia nyumbani bwana, na sisi ni maasa la wachini sana kulingana na hali ya watu. Unajua naye kuna watu walikuwa wamekwama manyumbani na walikuwa natarajia waende Nairobi. Sasa hii wamefurika hapa, tunataka kuwarudisha Nairobi. Atuongezeka hata kama ni wiki moja, watu waende wanokwenda waende wanokurudi warudi, at least kila mtu akwe ako kwake kwao ama ako kwake. Juu sasa hivi si hivi tu siku mbili peke yake, hakuna kitu amesaidia. Uhuru bwana, tusongezeke hata bwana, tupe hata kani siku tano hawa sasa wasafiri. Sasa hii ukiingia kwa hii basi sasa hii wanaitisha shilingi 4000. Sasa sema mahali nitatoa 4000 na mimi kwa gari kama driver nalipishwa mshahara ya shilingi 500. Ni hivi hivi akifanya hivi bado kuna jam. Bado kama watu wako hapo wote wanataka kusafiri, hakuna magari. Kama angelipeana wiki moja au watu wote town ingengara. Bana, hiyo si suluhisho ya kusema ati oh leo peke yake. Wangetuambia ingekuwa leo watu wasafiri mapema. Wangesema tu ni leo. At least wangepea watu time. Je, watu wajue mtu yenye tunasafiri Nairobi ni siku mbili ama tatu. Kwa wanafunzi, wanafunzi watangulia wafike nyumbani ndio aongee maneno ya curfew ama aweke hiyo lockdown. Lakini ile hali wanafunzi
wataumia sana kwa usafiri. Apee wa Kenya muda. Hata kama ni wiki moja, ambia watu ya kwamba kwa hii muda ya wiki moja kufikia tarehe fulani, kila mtu awe mahali ambapo nitakana awe. Ndiposa ufanye nini? Ufike mahali pa kazi, ufanye nini? Ndio aweke hiyo kafi.